ahotu adu ane ahinyiririku adu amatire na besa ri umathi na bero na komirwo pads na ido ire ige adu ane magukua tutiwe no ka mathura 2027 no to ne toyo wewe muthuri wa mutungateri ni njo ni ukuroga makideti ni uguthogwathania uguo ka undu na kuria thutha na ni njo maundu ni makwagira ndikwaria muno ngai amurathime na JCM no to karege. Congratulations once again my brother. Asante sana, tupigie Bebe Top makofi mazuri. Wow, na kutoka kwa Media Max 500,000. Tuwapigie makofi mazuri. God bless you so much. Nataka vitabu ziletwe hapa. Mtu wa kwanza wa kupeana sawadi yake atakuwa our deputy president. Akipeana tu gift, na yeye atapewa gift ya vitabu. Hutauziwa na mtu. Waheshimiwa wote wakishapeana watapewa tu. Ni kupatiwa tu na bishop. Wanampatia zawadi, naye anawapatia nini? Zawadi ya kitabu. Anatigwa bazu. Basi unamheshimiwa kule ya Ebakasi.